Amna, hivyo ni vitu ambavyo vinakuja stejini moja kwa moja. Sikuwa nimefanya mazoezi hiyo, vitu vingine nimeongeza pale pale. Kwa hiyo unajua unapokuwa stejini sometimes lazima uangalie na audience wanataka nini. Kwa hiyo una perform lakini unaangalia na watu pia. Kama wakipoa unatafuta kitu cha kuwaboost kidogo. Kama waki nani hivyo. Kwa hiyo hiyo ni ya, ni baada ya ku yani ilikuwa ni njia tu za kufanya show iwe na vibe.